Nikuanga bezi ya Roisa. Nikamada form 4. Venye mokoro wangu alidedi. Mama akamba tukaanza kufurugana. Lakini issue nasema hii street life ni ngumu. One time my people, it's your boy Jobo 254 manze. Once again manze, na this is Motembe TV Entertainment manze. Make sure you subscribe manze before you continue manze. Naona tunaelekea 100 subscriber guys This is a new channel manze. Please tunakuletea entertainment, all sort of story unacheki So guys, endelea kutupa support pale hivi manze. Niko na vijana wangu hapa hivi wa street manze, kama kawaida wanatupea stories zao manze. Leo niko na vijana most bana, nataka tusikie different stories zao za hapa street manze. Kwa nini walitoka streets, as in kwa nini walitoka kwa wakaingia street manze, na wao ni nini na motivate kukaa hapa kwa street, na kama anaweza taka kutoka kwa street manze. So niko na boys moja hapa amazing manze, wacha introduce. Ni aje bro? Naitwa nani? David ama boss Madhao. Boss Madhao. Boss Madhao, wewe ni msanii. Wewe ni msanii? Unachapa usanii gani? Ni music kama Gengeton. Tupe mistari. Tupe mistari kiasi. Redami empire jeshi kutambulikana kuwa kang jeshi jinga cheki venye banyaga youth venye down tumebonda na mashash na malazi. Bana kali. Ati bei imepanda. Avoid those people. Walimada arifi yangu. It doesn't matter kenye mimi naandika. So bei imepanda, unasema bei imepanda. Ni bei ya nini imepanda? Ya unga. Nani amefanya hii bei ya unga ipande? Uchumi. Naweza ongea kama Raila. Mimi kama mheshimiwa. Naomba kura zenu. Mimi kama Raila. Nasema aje. Mimi kijana mdogo wa Githurai. Naomba kura zenu. Watu wakikuchagua utawafanyia nini? Raila ni moto. Anasema adi Ruto anabomoa. Tuko na Kalonzo. Hivi kama Kalonzo. Nasema Kalonzo Musyoka. Uko Machakos kumekuwa na ukame. Hivi kama Kalonzo. Na bibi yangu imeishia hapo. Hapana, chukua tu mic. Bado hujamaliza story. So nikuulize, street uliingia lini? Street. Juzi tu. Juzi hii mwaka ama last year? Hii mwaka. Home ni wapi? Hometown ni wapi? Nikuanga bezi ya Roisa. Nikamada form 4. Venye mokoro wangu alidedi. Mama akamba tukaanza kufurugana. Lakini issue nasema hii street life ni ngumu. Na wale watoto wenye wako mtaa, mimi nasema tu Kenya. Kenya bana, God usicheze God life ya God. Ukipray kwa God, God atakunoa. Atakusikiza. So umeniambia madhe alidedi afu kaingia kwa street mambo wa kambo. Sasa ulikuwa unaishi Roysambu. So Roysambu ni hapa ni home. Afu sasa ukaingia street. Wewe maisha ya street imekuwa aje? Maisha street ni ngumu kiasi. Saa zingine masupervisor wanakuja wanatupatia chakula hapa. Wakitupatia chakula hapa, kuna grao bado tunacheza ball, unaenda unakula chakula ya 60. Bado tuko na activities mingi kama Korean church. Na ukinini na hiyo chakula ya 60, hiyo 60 bob unatoa wapi? Si tunalipiwa au unalipiwa? Sasa nikuulize, naona kuna kastafu umeshika hapo kwa mkono. Kanaitwa aje?
Hii inaitwa mafuta ya ndege. Mafuta ya ndege mnatoa wapi? Mnatoa wapi? Unabai pesa ngapi? Uko Mlango. Mlango? Si unatokanga hapo unaenda hadi Mlango kubwa kuchukua mafuta ya ndege? Unapajua? Napajua. Chachi yangu ina uko kwa Nyabogi Genje walitoka. Huko chachi yangu inakuanga huko. Si unatokanga hapa unaendanga futa ama unaendanga na nini? Na gari. Kwani sio madonda. Si hata ni Kamagera. Wewe ni donda? Kamagera. Unajazianga gari wapi? Hivi za hapa ama za Raisa. Na ushafikiria kwenda nyumbani, kurudi home? Nyumbani si mimi naendanga. Unaendanga, wanakuambia aje? Alafu father yangu ni karau. Father yangu alisema anaenda milimani kote. Kustaki nani? Huyo mama Kambo. Anakutesa sana. Ndio ametuma uingie street. We, sasa hii nini unatumianga mara ngapi kwa siku? Unatumianga pesa ngapi kwa mafuta ya ndege? Hii unabai kuanzia mbao huko Mlango. Kuanzia 20 bob. Pedi yako huko. Na sasa unasikiaje ukitumia hii kitu? Ingine? Kaulevi tu kiasi nikaa bangi. Nikaa bangi. Unasikia umelewalewa hivi? Bana. Sasa wakati hamna mtu mwenye anawalipia chakula, mnatoanga wapi food? Si matuambia ma-sponsor tu. Wakati hawaje wa sponsor. Ama unaenda kwa soka, unaomba machungwa ama ndizi. Ama ukipata mbao, unachomea ugali. Ugali choma. So ugali choma ni nini na nini? Supu ya dengu kwa chokma. Supu ya dengu na ugali. Sasa huyu brother yangu anaitwa Sami. Tunadai tutoleana na 40 mbao. Hiyo 30 utatumia kitu kingine. Wewe uko na miaka ngapi hivi? Mimi ni mzee, unaona hadi ndevu. Niko na 21. 21. Na kwetu ni hapa Ngomongo ya Jadhaine. Nasema life. Ngomongo ya Jadhaine. We. So mniambia kitu ilikutoa nyumbani ni mama wa kambo. Naona unatoa tu unararanga wapi? Ni usingizi ama ni kuchoka ama ni njaa? Njaa. Tukitoka hapa na kupeka kitu uende ununue food, si ndivyo? Ndio. So nikuulize. Kuna watu wanaweza taka kukusaidia. Unaweza taka kukusaidiwa kwa njia gani? Kwa njia gani? Mimi labda nilipiwa kosi ya kusandeka gari. Mechanic. Kosi ya mechanic. Si umeniambia wewe ni msanii, huwezi taka mtu anakupeleka studio. Naweza. Uko na ngoma yako umejiandikia? Si ndio, mingi sana. Hebu nisikie kiasi. Kwake Mola lazima na tufike, kwa sababu tumejawa na imani. Kwake Mola lazima na tufike, kwa sababu tumejawa na imani. I wonder, mbona mnawanda? My Lord, yeye ndiye mwamba. Waksi wote na Wakamba, mbona yestaka au sio? Raundi ndugu, sikiza kanan, lazima tutafika. Full stop, kwa dhambi nimeweka. Leo msema kesho ni mwanga. Kwake Mola lazima na tufike, kwa sababu tumejawa na imani. Yesu jemedali, tupe tu agenda, never descend. One more time, take us to God. Ati ugo ndio number 1. Hata akiwa na ignore siwezi muignore. Sema tena life, hiyo ndio drive. Sema tena life, hiyo ndio drive. Kwake Mola lazima na tufike, kwa sababu tumejawa na imani. We, sawa. Hiyo iko sawa, si ndivyo? Taranda naona uko nayo. Wazi manze, guys manze. Bana hiyo ni talent kutoka Githurai manze, ama street kids bana wanapitia bana.
Kiona life wanaishi huku nje na hiyo mafuta ya ndege bana inatuma tu wakae azime. Wanasikia tu life iko sawa imefika mwisho bana, unacheki mafuta ya ndege nasikia wanaendea mrango na unauziwa kutoka 20 bob guys manzi. So if unaweza manage kusaidia watu hii manzi, jitokeze tu bana. Tusaidiane, tujitokezeni tu tusaidiane sisi wote tusaidia hawa sisi. Ni hivyo. That has been me manzi. Job 254 manzi. Wacheni tuende kwa next video manzi. Tuone venye kutakuwa. Subscribe.